Kwa majina naitwa Hassan Jatani Kotote, Minister in Chief wa Lasa Protection. Hii msimu wa mvua tuliweza kupata for the last 1 week. Na jana tukiwa na tu mvua ya kawaida yenye haikuwa ya hatari yoyote, hii tuliweza kupata floods, maji ya kutoka kwingine kuko mbali na kweti mbali tunaishi, tulitoka pale kule juu kwa milima zikatufikia vilifikia ghafla masaa ya alasiri saa 10 hivi, na ikaweza kusomba pande moja ya Manyata mzima, iliweza kuingia manyumba kadhaa na wenyeji, watu waliweza kutoroka na waliponyoka, isipokuwa vitu zao na mizigo yao wote zilipaki kwa nyumba na zote ziliharibika, zikiwemo ni chakula na vifaa vinginevyo vya nyumba. Alafu hiyo maji ilipita hata upande ile ya Manyata, ikarudia tena pande ile, iliflood kuzidi masaa za jioni za saa moja hivi, ziliweza kuingia mpaka kwa shule yetu Walda Complex. Wanafunzi nao walitoroka na wote walilala nje, na vitu zenye ziko pale zote zikasombwa, machoo na kila kitu ziliharibika. Na leo sasa hivi hiyo shule imefungwa na wanafunzi wameweza kwenda nyumbani sababu hawana facilities za kutumia. Alafu athari zingine ni za mifugo. Mifugo zenye zilikuwa zimetoka kutafuta malisho asubuhi zote zilipatwa na hiyo maji kule nje, na mifugo mingi zaidi ya 200 zilibaki huko tu zikiwa na wafugaji, zikiwa na wachungaji. Wachungaji waliweza kupanda miti na kuponyoka. Watu tatu tuliweza kuwasaidia na kuwatoa masaa za usiku wa manane. Malitugolicha, jina yangu ni Malitugolicha. Mimi ni mtu ya DF. Ninaishi hapa DF. Mvua nyingi imenyesha na maji nyingi imeteremka kutoka Ethiopia. Mavugo yetu yote imepotea. Kioks kama hata yangu mwenyewe kioks, kitu kama kinyozi, kitu kama butchery, maduka zote imevunjika. Na mimi ni mtu ya biashara, sasa nimeenda hasara nyingi. Sasa tangu jana hatujawakisha moto, hatuna jiko, hatuna kitu yoyote sisi tuko naye. Tumekufa na njaa mpaka leo, hatuna pahali ya kulala. Na tena kuna shida mbeleni, hata mafugo yetu yote ya kama ngombe imeisha, na hatuna kitu kama ngombe. Tuko na salama wetu, lakini sahi chakula hatuna na ngombe imeisha. Sasa hata mifugo sisi tuko naye kama kioks, biashara ndogo ndogo sisi tuko naye, yote imeenda na maji. Sasa tumekufa hata kama na njaa. Watoto wetu hatuna pahali ya kulala, hatuna pahali ya kuishi. Hata shule tangu wiki moja hatuja, watoto wetu hawajaenda shule, tunakaa nyumbani tu. Hata hatuna nyumbani, tunakaa juu ya lami tu, kipande kidogo tu tukipata ndio tunakaa. Hatuna pahali ya kukaa na tuna shida nyingi kwa sababu hiyo. Hatujawakisha moto tangu siku tatu, hatujapika, hatujapali ya kulala, tuko na shida nyingi. Ni Fatuma Okile. Niko hapa kwa Hangatu Academy School. Jana mvua ilianza kitu, sio hata mvua, ni maji tu ilitoka tu. Tukaona maji saa 10 hivi. Watoto hiyo wakati ilikuwa kwa shule, nikakimbia hapa kwa shule nikatorosha watoto. Sasa baadaye maji ikajaa shule mzima, mafensi yote ilienda, ilijaa ofisi yote, ofisi mavitabu yote, certificate ya watoto yote ikaharibika, mavitabu yote zimeharibika. Mpaka sasa hii class maji zimejaa, leo watoto wajapata hata masomo. Tuko na hiyo bari kidogo. Mungu atusaidie, lakini hiyo ni ya Mungu. Hatusemi Mungu, lakini tunasema tu at least
Mimi naitwa kwa majina Adan Dadacha Jirmo. Mimi am the acting chief Dambala Fachana. Lafu tena maji mingi ilitoka upande ya Ethiopian Hills huko ndio ilituathiri sana. Hiyo mvua ilijaa hii manyata yote paka karibu sehemu at least 282 households has been affected. And the kiosks and shops, they has also been affected, around 18 shops. Also, we haven't got loss of life, but livestock death has been reported, around 7 cattle and sheep and goats, although I have not established the number.